Na asubuhi ya leo tumemhamkia masikitiko kubwa sana kuona ya kwamba tumekuta nyumba moja ambayo ilikuwa imejengwa ghorofa nne imeboromoka, na tukakuta kulikuwa na maafa ya mwanamke mmoja ambaye ni yatima. Watoto walikuwa safe ambao ni wawili, na tumeona hii ni ajali tu kama ile ingine inafanyika. Juu kiangalia construction ya hiyo nyumba, si kusema hiyo nyumba ilikuwa imejengwa vibaya, ni mfua mingi. Alafu tungeomba watu wale wanakaa karibu na maji wakae wakiadharisha maisha yao, juu hii mfua ni mingi. Na kulingana na vyenye iko, watu wajichunge. Maisha ni muhimu kuliko kila kitu yoyote. Hii nyumba ilikuwa imesimama, haikuwa inaendelea juu mfua inanyesha sana. Okay. Na kwa asubuhi ya leo tumestuka sana. Kwa mke tukapata nyumba ilikuwa imejengwa hapa imebomoka, alafu ikaangukia mama mmoja na ameacha watoto. Sasa kwa niamba yangu, naomba serikali ishirikie watoto ili waende kuendelea na masomo yao. Nyumba hii nyumba kwa sasa hii kwa inajengwa ilikuwa imezimama. Tulikuwa tumekuja eneo hii ya Kalia kuona mali nyumba ilianguka, kuleta usaidizi wetu, lakini tulipofika tulikuta nyumba imeshaanguka na ikaua mtu mmoja. Ameacha watoto watatu ambao sasa ni mayatima, ni orphans kabisa kabisa, njua baba yao ameshakufa na mama sasa amekufa. Nyumba ilikuwa inaendelea, bado haikuwa imeshimama, haikuwa imamalishiwa, ilikuwa inaendelea.